إن الحمد لله نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا، يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا، يُصلِح لكم أعمالكم ويغفِر لكم ذنوبكم، ومن يُطِع الله ورسولَه فقد فاز فوزًا عظيمًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma sayyid al-awwalina wal-akhirin alayhi salatu wassalam, mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni lakini kiwa mwanzo kuhusu mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anatuambia Allah tabaraka wa ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanah ndani ya kitabu chake, ndani ya Qur'anul Karim, ambayo ni maneno yake Allah subhanah, anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, kwa hakika ilikuwa vile visa vya wale ambao waliokuwa umetangulia katika umma ambao zilizokuwa zimepita kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kulikuwa kuna mazingatio katika habari za wale ambao waliokuwa wamepita, wakiwa ni wema kwa yule ambaye anataka kuwaidhika kutokana na wema wale ambao waliokuwa wametangulia, atanufaika na atapata yaliyokuwa ya kheri ambayo itakuwa ni sababu ya kuongoka kupata radhi za Allah subhanahu. Na ikiwa walikuwa ni watu wabaya, faliyadhum billah, mtu yule naye inakuwa sababu ya yeye kuwaidhika ili ajiepushe na yale ambayo Allah aliyokuwa amemkataza nayo. Ndio maana Allah amesema ilikuwa katika visa vya wale ambao walikuwa wametangulia, kuna mazingatio ya hali ya juu. Kwa nani? Liulil albab, kwa watu ambao wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa mazungumzo yale yalikuwa ni porojo tu, yalikuwa ni mazungumzo ambayo hayana maana yoyote. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ilikuwa ni ithbati kutoka kwa Allah subhanahu kwa wale ambao walikuwa wamepita kabla ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni uongofu. Wa rahmatan, na ni rehma. Kwa nani? Liqaumi yu'minun, kwa watu ambao Allah amewapa taufiki na hidayah na imani. Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu katika imani,
Kutokana na utangulizi wa aya hii, ningelipenda katika hutuba yangu ya leo niikumbushe kwanza nafsi yangu mwenyewe, thani ikhwani hafidhakumullah, miongoni mwa aya ambazo Allah ametaja visa vya umma kwa wale ambao walikuwa wametangulia kabla yetu. Lengo nini? Kuziwaidhisha nafsi zetu tusipite tukao tumehasirika kama wale ambao waliopita wakapata hasara. Na moja katika visa ambavyo Allah alivyokuwa amevitaja ndani ya Qur'ani, ambavyo wewe ndugu yangu katika imani unakifahamu vizuri sana, ni kisa ambacho ni mashuhuri, kimejaa katika mioyo wa Islam. Tunakumbushana ili kwa yule ambaye imempitia mghafala aweze kukumbusha nafsi yake na kurejea, ili awe katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, watula alayhimu naba ibn Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatukubbila min ahadihima walam yutakabbal min al-akhar. Allah anamwambia mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wasomee ewe Muhammad habari ya watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil, idh qarraba qurbanan, pindi walipojikurubisha kwa Allah, walipojikurubisha kwa Allah wakatoa sadaqa, idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, ya mmoja wao Allah subhanahu akawa mwenye kuikubali sadaqa ile, lakini mwenzake Allah subhanahu hakuweza kuikubali. Ndugu zangu katika imani, Allah anatuelezea jinsi gani Qabil alivyoona sadaka ya ndugu yake imekubaliwa na yeye kwake imekataliwa. Qala la aktulannak, akapandwa mori, jazba, husda kwa ndugu yake wa baba mmoja na mama mmoja. Ile husda ilivyomuingia katika moyo wake, hakuna alichokiona makharaji yake ilikuwa ni kutoa roho ya ndugu yake. Qala la aktulannak, ndugu yake anamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ndugu yangu tulia, acha hasira, hakika Allah subhanahu anakubali matendo ya waja waliokuwa wema. Allah anakubali matendo ya waja waliokuwa wema. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ndugu zangu katika imani, al-ibra sio matendo mengi anayofanya mtu, bali ni yale ambayo Mola wake aliyokuwa amemjaalia akamwafikisha yakawa yenye kukubaliwa. Ndio maana Fadhala ibn Ubaidillah anasema, la an akunu a'lam anna Allah azza wa jal taqabbala minni mithqala habati min khardal ahabbu ilayya min ad-dunya ma fiha. Lau ningelijua kwamba Allah subhanahu anakubali wema japokuwa mdogo wa kwangu nilokuwa nimeufanya sawa na chembe ndogo ya khardal, kwangu inapendeza katika nafsi yangu kushinda dunia na vilivyomo. Kwa nini? Lianna Allah azza wa jalla yaqul innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah anakubali matendo ya waja wanaomcha yeye. Ndugu zangu katika imani, anamwambia tulia ndugu yangu, baada ya kumuona umepanda mori, ana jazba, anataka kumuua ndugu yake. La aktulannak, qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kisha ndugu yake anampa nasaha, anampa maneno ya kumkhofisha, anamwambia la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ewe ndugu yangu, lau kama utanyoosha mkono wako kwa ajili ya kutaka kuniua mimi, ma ana bibasit yadi ilayka liaqtulak, mimi si mwenye kunyoosha mkono wangu
kwa ajili ya kukuua wewe au kukudhuru wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi kwa hakika namuogopa Allah, Allah ambaye ni mlezi wa ulimwengu wote. Namuogopa Allah, naogopa ghadhabu za Allah. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Lakini anampa maneno kama haya, lakini mwenzake bado moyo wake anahisia na ghariza, husda imepanda katika moyo wake. Na sote ahbabi fillah tunafahamu husda ndio dhambi ya mwanzo, dhambi ya mwanzo ambayo Allah kaasiwa katika ardhi hii, na ndio dhambi ya mwanzo Allah ameasiwa mbinguni. Inni uridu an tabuu bi ithmi wa ithmuk fatakuna min ashabi an-nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Ewe ndugu yangu, kama hutokomeka ukaiwadhisha nafsi yako ukatulia na yale ambayo unayafikiria, inni uridu an tabuu bi ithmi wa ithmuk fatakuna min ashabi an-nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, kisha mwisho wake itakuwa katika moto wa jahannam iyadham billah. Wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin, na hayo ndio malipo ya yule ambaye aliyechumpa mipaka, hakuwa na hofu kwa Mola wake. Alivyoambiwa maneno kama haya, ilimpasa ataraje, aogope, kahofishwa maneno yaliyokuwa mazito. Lakini kwa sababu moyo umeshakaa vibaya, moyo una husda iliyokuwa mbaya, yote haya maneno mazuri aliyoambiwa hayakufua dafu mbele yake. Fatawat lahu fakatala, mori ukampanda, jazba ikampanda, hakuna kilichokuwa mbele yake isipokuwa ni kumuua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa wale ambao waliokuwa wamehasirika. Tahamaki, maiti ya ndugu yake iko mbele yake, atafanya nini tena? Iweje hali ile? Hajui afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardhi liyuriyahu kaifa yuwari sawat akhi, kwa hikima zake Allah anatuma kunguru, kunguru ambaye anachimba chini, amuonyeshe udhaifu wake, jinsi ya kumstiri ndugu yake. Anamtazama kunguru yule, anasema ya wailata, ole wangu, aajastu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa angalau kuwa mfano wa kunguru huyu. Fauwari sawata akhi, angalau na mimi niweze kumstiri ndugu yangu. Faasbaha minan nadimin, akawa miongoni mwa wale ambao wenye majuto ya hali ya juu. Lakini majuto yalimfaa wapi? Tayari ameshakuwa miongoni mwa wale ambao wako chini ya ghadhabu za Allah, kwa sababu vyanzo vyake ni husda kwa ndugu yake wa damu. Na sote tunafahamu jinsi gani madhara ya husda yanavyoingia kwa ndugu na katika mujitamaa wa Kiislamu, athari yake inakuwa ya namna gani. Lakad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin, kumbukeni kisa cha Nabiullah Yusuf na ndugu zake, kuna alama tosha kwa watu ambao wataka mazingatio ya kuwaidhisha nafsi zao. Idh qalu la Yusuf wa akhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun in abana la fi dhalalin mubin, hakika Yusuf na ndugu yake wanapendeza mno kwa baba yetu, lakini sisi ni watu ambao kwanza wenye nguvu tuko wengi, lakini baba yetu wanamhukumu baba yao. In abana la fi dhalalin mubin, baba yetu yuko kwenye makosa, baba yetu anafanya upendeleo. Tayari husda inamfanya mtu aamue maamuzi ambayo sio sahihi. Uktul Yusuf au itrahu al-ardhan yakhlu wajh abikum wa takunu min ba'di qauman salihin, tayari nafsi zimeshakuwa chafu, watafanya nini? Wanasema njia ni moja tu, muueni Yusuf au mtoeni katika ardhi mbali
uso wa baba yenu usimuone tena. Lakini baadaye toba ipo, mtakuwa watu waliokuwa wema tena. Angalia ndugu zangu katika imani, husda inavyoingia ndani ya familia. Yusuf anamwambia baba yake, ya abati inni raaitu 11 kawkaban washamsa walqamar raaituhum lisajidin. Ewe baba yangu, kwa hakika nimeona nyota 11 na jua na mwezi, vyote hivi nimeviona vikinisujudia mimi. Qala ya bunayya, ewe kijana changu, la taqsuru yak ala ikhwatik fayakidu laka kaida, usiwahadithie ndugu zako haya ambao wewe uliokuwa umenihadithia mimi. Kwa nini wakakaja kufanyia vitimbwi husda iliyokuwa mbaya? Inna shaytani linsani aduwwu mubin, hakika shaytani ni adui aliyekuwa dhahir, atawachokonoa ndugu zako, awashawishi mambo yaliyokuwa mabaya. Hii ni husda ambayo Allah anatuelezea inaingia ndani ya majumba katika familia. Na wanasema wanazuoni, innal hasad idha dakhalu ala ahli baiti kathurat mashakiluhum wazdada masaibuhum, hakika ya husda inavyoingia katika majumba ya Kiislamu, bila shaka mitihani inaingia na matatizo yanasongamana katika nyumba ile. Kwa sababu leo mioyo ya Waislamu sio misafi baina ya wao kwa wao, ndio maana maafa yanakuja kutokea katika miji ya Kiislamu. Nyoyo sio salama, na ili Muislamu awe salama lazima ausafishe moyo wake, au lazimishe na audaibishe kwamba lazima usalende, uwe sawasawa kumhofia Mola wake. Kingi vinginevyo matatizo yanakuja kwenye jamii. Rawi al-Imam Ibn Majah fi sahihi والبيهقي من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص. أنا ما الصحابة رضوان الله عليهم ونكون لكم أنتم صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله أي الناس أفضل؟ أنتم والله تؤمنني ناني كتك جميع أليكوا بورا شكا وين ميمي تتفوت بورا هو إلي تباتي راضي الله سبحانه. أنتم كسيمة كل مخموم القلب صدوق اللسان. mtu ambaye aliyekuwa bora katika jamii ni mtu ambaye mwenye sifa ya mahmumul qalbi wasuduqul lisani. masahaba anamwambia mtume, ya rasul allah suduqul lisani naarifuhu, mtu mkweli katika ulimi wake tunamjua. fama mahmumul qalb, nani mahmumul qalbi ya rasul allah? mtume anasema huwa taqiyun naqi, ni mtu ambaye mcha mungu, moyo wake ni msafi, la isma fihi, hana madhambi, hana ubaya, akifanya kosa kuteleza anarejea kwa Mola wake. wala hasad, hana husda katika moyo wake. wala ghilin, wala hana fundo katika moyo wake. ndugu zangu katika imani, la isma fihi wala hasad wala ghilin wala hasad, hizi ndio sifa ambazo Muislamu akiuadabisha moyo wake ukawa sawa sawa, bila shaka anakuwa anafaulu katika maisha yake, anakuwa mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Lakini leo ndugu zangu, hayakuwa majumba ya Waislamu, mujitama wa Kiislamu tunachukiana, tunabughudhiana kwa sababu husda na vifundo vimejaa. Tunahusudiana katika mambo ya ulimwengu, hatuhusudiani katika mambo ya kheri. Tunahusudiana katika mambo ya dunia, hatuhusudiani katika mambo ya khairat. Na ili jambo amelitabiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatu, kama rawa al-Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtume anasema, idha futi alaykum faris, idha futi alaykum khazain faris wa rum, fa ayu qawmi antum, au ayu qawmi antum. Pindi enyi masahaba, enyi ummati Muhammad, itakavyofunguliwa kwenu nyinyi hazina za furs, dola za mani, superpower ni mbili,
وفرس نوروم itakuwaje Uislamu ukawa unazitawala nchi hizi, baiti mali za nchi hizi zikawa tayari zimechukuliwa, ni dola za Kiislamu zikawa mikononi mwenu nyenye, hazina zote ziko chini yenu, mtakuwa ni jamii ya watu wa namna gani? Qala Abdurrahman ibn Auf ahadu ashara almubashirina fil janna, naqulu kama amarana Allah, tasema kama vile ambavyo Allah alivyokuwa ametuambia. Mtume anasema awa ghaira dhalik, kuna jingine? La, tatanafasun, mtashindana sana kwa sababu ya ulimwengu. Thumma kisha mtausudiana, thumma tatabadarun kisha mtakimbiana, thumma tatabaghadhun kisha mtachukiana, au nahwi dhalik, au mifano kama hiyo. Thumma tantaliquna ila masakin almuhajirin fatajaluna riqab ba'dhum ba'd, mkianza kuusudiana, mkaanza kushindana katika ulimwengu, itaingia vitu katika nyoyo zenu, mtachukiana. Utaona bwana, kwa nini ukapata mimi nimekosa, kwa nini anacho mimi sina? Ikifikia hatua hiyo, mtashindana, mtabughudhiana, mtakimbiana. Mkishachukiana, bughudha zikawa katika nyoyo zenu, bila shaka mtauana. Haya maneno anayazungumza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio majumba yetu leo ya Kiislamu, ndio Waislamu jinsi walivyo. Nenda katika miji yote ambayo umejaa Waislamu, utaona wagonjwa kwenye maeneo ya ruqya umejaa, hawajui hata watu wanaumwa nini. Kila sehemu inasoma ruqya, wamejaa watu, ni kwa sababu husda zimejaa katika miji na Qur'ani hazisomi kwenye majumba, sunna za mtume ziko mbali katika majumba, mashaitani wanacheza na watu, na wakati huo huo vijicho vimekaa katika watu. Na mnajua maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ainu tudkhilu rajul qabr, jicho linamuingiza mtu kaburini. Ni maneno ya haki yanatoka katika kinywa cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanatakiwa waachane na ulimwengu huu, waachane na fikra za ulimwengu, waelekee kwa Mola wao, watubie kwa Allah, wasafishe nyoyo zao. Lakini malasaf, utaona kwa Waislamu tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona ni wamoja, pengine hata msikitini watu wanaingia unadhani ni wamoja, lakini subhanallah, katika baadhi ya maeneo mtu anamchukia mtu, wanaingia ndani ya msikiti mmoja, mtu anatamani aondoke katika safu ile aende safu nyingine. Kwa nini? Tayari moyo wake umekita, anamchukia mtu kwa yale ambayo Allah alikuwa amemruzuku. Ndio utulivyo sisi sote katika umma huu, hakuna kheri isipokuwa ni kusafisha nyoyo zetu na tuondoe vinyongo ambavyo ni sababu ya kuondosha amali zetu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajipime, ajipime kila mmoja kwa tafsiri ya aya hii. Allah alivyowasifu waja wema ndani ya Qur'an, alisema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah subhana anaongea na mimi, anaongea na wewe ndugu yangu katika imani, anawasifu waja wema watakuja baada ya maswahaba, ni katika umma huu ambao mimi na wewe tupo katika ardhi hii. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakuja baada yao, baada ya maswahaba ridwanullahi alayhim, yaquluna rabbana ighfir lana, usema ewe Mola wetu tusame makosa yetu, alkamalillah, tusame makosa yetu, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasame ndugu zetu ambao umetangulia mbele ya haki, wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu, Mola wetu usijalie katika nyoyo zetu vifundo kwa ndugu zetu ambao walikuwa wameamini, rabbana innaka raufur rahim. Wewe ukijipima ukaangalia katika kifua chako, unaochukia waislamu wenzako kwa jambo gani unaochukia, kisha jisome aya hii, alafu wewe mwenyewe jiangalie uko wapi. Unaswali, unahiji, unakwenda umra, unatoa sadaka, unaswali, pengine una miaka 50,
pengine una miaka 80, pengine una miaka chungu mzima Allah amekupa wewe katika umri wako. Wengine Allah hakuwapa, amekuruzuku wewe. Matendo mangapi umeyafanya? Alafu sikia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume anasema tuftahul abwabul janna yaumul ithnain wa yaumul khamis. Katika mapokezi mengine turfaul a'mal fi kulli yawmil khamis wa yawmil ithnain fayughfar likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an. Milango ya pepo inafunguliwa siku ya alhamisi na siku ya jumatatu. Mapokezi mengine matendo ya waja Allah anayanyanyua siku ya alhamisi na siku ya jumatatu anayapokea Allah. Fayughfar likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an. Allah anawasamee wote ambao hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye hasameheki na hakumshirikisha Allah. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ni mtu ambaye yeye na ndugu yake Muislam wana vifundo na ugomvi. Fayuqal malaika Allah andhiru hadaini hatta yastaliha, acha swala zao, acha funga zao, acha sadaka zao, acha matendo yao yote ya khairi, hata yastaliha, mpaka wao suluhishane wao kwa wao. Ndugu yangu, tahadhari, usende kwa Allah huna swala wala huna funga wala huna khairi yoyote, kwa sababu kifua chako, moyo wako mweusi baina yako na ndugu yako Muislamu. Aqulu ma tasma'un billah. Alhamdulillah wahda والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن ولا أما بعد. نغزانك كتك إيمان حالي تلوكوا ناو زنتيشة كتوكانا نحسدة أمباو زمكاتي كتك ميوي وإسلام نوكت موينجين تنأثري حتى مجتمع وكي إسلام وسباب تو. Wakati mwingine hata viongozi wa dini inapelekea husda baina yao, wanaathiri mujtama, sio katika masala yanayofungamana na dini, inakuwa ni masala ambayo ya ubinafsi wao kwa wao, wanaathiri katika mujtama. Hili dunia ndugu zangu la kupita, hili dunia la kupita. Kuna watu wengi tulikuwa nao, kuna historia katika nchi zetu, katika miji yetu, katika tarehe, leo hawapo tena. Na mimi na wewe bila shaka tutaondoka katika ulimwengu. Tusafishe nafsi zetu wenyewe, ili tukienda kwa Allah twende katika hali ya kwamba salama salmini. Tusibaki katika ulimwengu huu ndugu zangu katika imani. Bado tuna matatizo katika vifua vyetu, tuna matatizo katika nyoyo zetu. Hebu angalia waliopita, wale waliopita wamekwenda na kheri zao. Mimi na wewe tutanguliza kheri gani ambao Allah atakuwa mwenye kuipokea? Lazima tusafishe nafsi zetu ndugu yangu katika imani. Lau nadhart, lau kama utatazama janaza akhi au sadiqi au azizu lak, ukiangalia jeneza la rafiki yako, jamaa yako, baba yako, kipenzi chako, mke wako, watoto wako, au nani ambaye unayempenda, ukitazama hali ile ya yule unayempenda kwa dhati kabisa, ukamshuhudia katika hali aliyokuwa nayo, ndugu yangu, lazima uwe una moyo wa kurudi kwa Allah subhana, na kujua kwamba dunia hii inapita. Ndio maana wakasema wanazuoni, ukishuhudia hali ile kwa yule unayempenda, bila shaka moyo wako lazima urudi na utaraje, uondoshe kutu zote zilizokuwa ndani ya nafsi yako, kwa kujua ndugu zako walikuwa wametangulia. Kam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi tunawajua wameacha mabustani mazuri na mito na kila aina ya jambo ambalo lilikuwa jema kwao. Taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamun karim, wameacha kila aina ya matunda, wameacha kila aina ya vyakula vizuri walivyokuwa wanavipenda. Wazuru'in wa maqamin karim, wameacha majumba makasri, mtu anakaa kwenye jumba utadhani anaishi milele, japokuwa sio haramu mtu kujenga nyumba iliyokuwa nzuri. Kuna watu
wameacha majumba, Allah anasema wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha faqihin, wameacha kila aina ya neema na vyeo mbalimbali walivyokuwa wanavifurahia. Lakini matokeo yake kadhalika awrathnaha qauman akharin, Allah amekuja kuwaridhisha, amekuja kuwarithisha jamii ya watu wengine kabisa, pengine uliokuwa hutaki hata kuona uso wako ndiye anakuja kuvua nguo na kukuosha wewe mwili wako, pengine yule ambaye ulikuwa hutaki kumtolea salamu ndiye mtu ambaye anaingia ndani ya mwanandani kukuweka kichwa chako na miguu yako, yule ambaye ulikuwa hutaki hata kuona wala kurudisha salamu yake ndio mtu ambaye pengine anakuja kumuoa mke wako. Dunia haina lote, tunataka tusafishe nafsi zetu turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikata usalluna ala nabi, ya ayuhaladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka ala din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslihu dhata baynina wa ahdina subul as-salam wa najjina min al-zulumati ila al-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله.